Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati timu za Simba na Yanga zikielekea huko Kigoma katika mchuano wa finali ya Azam Sports Federation Cup, homa imepanda kweli kweli huko Dar es Salaam. Africans wakiendelea kuipamba mitandao ya kijamii kwa tetesi mbalimbali za usajili, ambapo hadi sasa inadaiwa kuwa, kwa mujibu wa tovuti ya Goal Africa, inaripotiwa kuwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya AS Vita ya Congo Francis Kazadi Kasengu tayari ameshamalizana na miamba hiyo ya Tanzania, timu ya wananchi Dar es Salaam Africans. Kazadi mwenye umri wa miaka 29 inaelezwa kuwa amesaini mkataba wa miaka 3 kukipiga na Wanajangwani hao, ambao wako katika harakati za kukijenga kikosi chao ili msimu ujao kiweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ambao wameweza kukosa kwa takriban misimu 4 mfululizo. Na sasa Dar es Salaam Africans ni mwendo wa tambo na kumwaga pesa kwa ajili ya kuchukua wachezaji wale wenye uwezo mkubwa sana. Lakini hata hivyo, Dar es Salaam Africans wameweza kuchukua wachezaji kadhaa kutoka katika klabu ya AS Vita kule nchini Congo. Hadi sasa mwingine anayetajwa kuwa amemalizana na klabu hiyo ya Dar es Salaam Africans ni Fiston Mayele, ukiachana na Shaban Juma ambaye tayari ameshatangazwa kuwa amemalizana Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo muda wowote wataweza kutua wa Kongomani hao na kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Africans, ambapo hadi sasa wana wachezaji ambao ni Tuisila Kisinda na Tonombe Mukoko ambao wanakiwasha katika kikosi cha kwanza cha Wanajangwani hao na kionyesha uwezo mkubwa kabisa wa usakataji kabumbu. Hivyo tunatarajia Dar es Salaam Africans kutisha kweli kweli baada ya kushusha majembe hayo katika kikosi chao cha Dar es Salaam Africans. Na ligi kuu Tanzania bara msimu ujao itakuwa na pesa nyingi, hivyo ushindani utakuwa ni mkubwa kweli kweli wa ligi kuu Tanzania bara. Basi tusubiri tuweze kuona pale watakapotangazwa rasmi majembe hayo ya Dar es Salaam Africans na kukiwasha katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara na michuano ile ya kimataifa, hususan katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, budana wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.